Hello, beginners. Habari za mdau, this is session number 13. I'm Joachim Wexbez. Ya nikukumbusha kusubscribe kama ndio mara ya kwanza unaangalia channel hii ambao tuna share idea mbalimbali kuhusiana na bass guitar. Pia usiache kulike, kucomment kwa kitu chochote ambacho unakitaji kufahamu. Asante kwa wale ambao tayari umesha share na marafiki mbalimbali ambao kwa pamoja tunazidi kujifunza mambo tofauti tofauti. Na leo kuna request ya mdau mmoja ambaye aliomba kuelekezwa namna ya kucheza wimbo wa Elia Mwantondo, Mungu ni yule yule. Kwa leo tutakuwa tumeenda kuangalia namna ya kucheza huo wimbo. Unachezaje, step zake zikoje, mzunguko wake ukoje na vitu kadhaa kadhaa, basi tutaelekezana taratibu. Ya, wimbo wenyewe uko hivyo, ni wimbo mrahisi tu kupiga, wala hauna mambo mengi. Progression zake ni 1 4 1 5, na umepigwa katika fungu C, ambayo hatua ya kwanza unaanza wimbo, unaanza kwenye namba 4 4 1 5. Moja, hizo ndo progression zake, 4 1 5 moja, nne, moja, tano. Pia unaweza ukaongezea na hichi kitu. Sawa, tazama, unaweza kuongeza hivi, nne, moja, tano, sita, nne, moja, tano, moja, nne, moja, tano, sita, nne. Unaona hapo sound? Hivyo unaweza kupiga mbako kirahisi kabisa. Kwa hiyo unakuta kuna muda kama ndo unaanza kujifunza, unachanganyikiwa ukisikiza nyimbo kama hizo, unaweza lakini wimbo ni simple tu. Sawa, hizo ndo steps muhimu ambazo wewe unatakiwa uzifahamu. Baada ya hapo, kama kawaida, unaweza ku create melody yako yoyote ile, ukaanza kutembea kupitia is not. Sawa, moja umo, ukatembea umo, unakuwa unafahamu hapa ni kuani, hapa ni ku 4, hapa ni ku 1, hapa ni ku 5. Lakini kwa ufupi, tempo unazotembea ndio hizo hapo. Melody ni ubunifu wako, unaweza kubuni chochote kile ukatembea, lakini usitoke nje ya
hiyo progression. Niseme asante kwa kunitazama. Kwa wale ambao umerequest wimbo na fikiri umepata mwanga namna gani unaocheza wimbo, kama ulikuwa unatamani sana kuucheza, power to you. Thank you for watching. Tukutane session number 14.